Fundisha wakati wa masahisho, vumilia wakati wa mitihani yako, vumilia wakati wa majaribu yako. Mwalimu mzuri anakuwa kimya wakati wa mitihani, na Yesu ni mwalimu mwema. Katikati ya mtihani wako, katikati ya tabu yako, ananyamaza kama hayupo. Lakini nisikilize, yuko pamoja na wewe. Alikuwa pamoja na Yusufu gerezani, alikuwa pamoja na Shadraki, Abednego katika tundu, katika moto, akaonekana kama mtu wa nne. Hakuwatoa kwenye moto, akawa pamoja na wao kwenye moto. Sio wakati wote anaweza akakuponya, lakini anaweza akawa pamoja na wewe kwenye ugonjwa. Nisikilize vizuri, yuko nabii anaitwa Elisha. Elisha pamoja na upako aliokuwa nao, lakini Biblia inasema alishikwa na ugonjwa ambao ulimuua. Mungu anaweza asikutoe kwenye ugonjwa, lakini akawa pamoja na wewe kwenye ugonjwa wako. Anaweza asikutoe kwenye tundu la simba, lakini akafunga makano ya simba. Popote pale utakapowekwa, provided Mungu yuko pamoja na wewe, uko salama. Popote utakapokwenda, madamu Mungu yuko pamoja nawe, uko salama. Yusufu ndani ya gereza, lakini Biblia inasema Bwana akawa pamoja na Yusufu gerezani, akamfadhili. Ni maombi yangu kwa Mungu aliye juu, saa 9 saa ya kusali alasiri, katika prayer zone ya leo, kwenye hiyo tabu yako unayoipitia, Mungu awe pamoja nawe katika hiyo shida, katika hayo machozi, katika hivyo vilio. Umelia mpaka watu wamekuchoka, lakini Bwana ananiambia sahi, yuko pamoja nawe, yuko pamoja nawe wakati usioudhani. Atakuvusha ng'ambo, atakuvusha ng'ambo. Analituma neno lake likuponye, likutoe kwenye mangamizi aliyokusudia adui kwenye maisha yako. Neno hili linatumwa kwako, neno hili linatumwa kwako. Alikuwa pamoja naye gerezani, alikuwa pamoja naye katika ufungwa. Mungu akawa pamoja na Yusufu gerezani. Nazungumzia habari ya mavazi 6 muhimu ambayo mtu anapaswa kuyavaa maishani. Vazi la kwanza, nimezungumza vazi ambalo mtu anavarishwa akishazaliwa. Hili vazi halina gharama yoyote, madamu tu ni mwanadamu unavikwa. Kwa usipojiendeleza kwa lolote, utabaki na vazi hilo hilo la utoto siku zako zote. Vazi la pili, hili linagharamiwa kwa kujituma, kwa kujitoa na kupata baraka za wazazi. Wazazi hawabariki